Naona wachezaji walikuwa pia na kitu kaoga, nafikiri njoo tuendelee tunakosoa juni mechi ya kwanza ya kiki na Egg Noir timu ya nyumbani. Lakini kulizika sio sema kama nzika shara juu wachezaji walicheza na uga mimi. Kuna wachezaji wapya ambao wamekuja kwa mara ya kwanza. Unaweza kuwapa nafasi wote, umeridhishwa na viwango vyao? Ndio nasema viwango vyao mpaka hivi siona mzuri, lakini nikiangalia na hapa naona kama nikicheza juu kwa hii mechi naona wote kali wote walikuwa wanaogopa, lakini nafikiri nikisema mechi na Nigeria nitaona kabisa juu na juu atakayo kule ile list ya 23 players juu itanionyesha kabisa kama wanaweza wao.